Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wazi wangu, wadzidze hangu, wansipia, wanashe wangu mabani hangu. Hei, ze kabila zonsipia za kiwinadamu, dweste ili tungwe kao ngali nangalia wabasa yinu, nu wajuko dunge video yinu apre ya banu. Usikuwa leobu walimengu wakomori pia, ngamwarengu mazahidi wa hindrini, wa ukaya ndongozi njinga zifanyishi ya warumale bavula hatu sido zamba leunga mdilinde pete wanu ni wanese eziliyo homba ni mwanyuha eziliyo homba ni mwanyuha yenyuha nivumbuwa ode mba nkujimla yonde nyuha nivumbuwa ushe ezilo mba ni iho ntujua yuziju wongu jo rambiazo ntujua kana urambia shaizo na kahanzani ziwanese wanu rangudo siku ye machi ya majeweni samahani ye machi ya shezani ne na FC Hansinzi emachiyo ibiri ihisa sizuene sandro harma video ya bira ya ukaya kabajafanyi shihare ya kisiwitu kawo yonzi shuir teren kabajabira mba utambu wanruwa replie harume miji hao rijarishinya banda yao mabaya menji kao ngayo antre ya shezani na majeweni masuala menji eni mruna juzise kazabari hindi ye hadisi inu ito ujua ukaza kifu aloro kwe ye hadisi ya hemachi ikaya ya Hansinzi na Shezani emijiyo miili kabati mwana mzima mhansinzi ya ulua ni Shezani kabati mwana mshezani ya ulua ni wandu wa Hansinzi suyitera gambumbo dosi kwe machi ya kaya suyitera kejafanyishi ya uso ni mamajweri wanduwa roha kahoshi wanzani kapati hatambare ya kisino tena yafanyishi habaina himijinyo miili. Sha, ye hamferi ngiyo haruma majeweni na shezani. Mimi sagafu, hatabu hithi zinji rizidungao. Ye aferi ngabo ushababi wa himijinyo miili. Ushababi, bangu ya ushababi, himijinyo miili, baina shezani na majeweni. Watowa ye aferi ya sporu. Uwende za uharuma za mila na nrungo za mwoni za miji. Tujua kandunga nele wawo isu mimi na mzoni juonese. Mjoni sa mihi wapanduwa hele jila hangu wa ukaya. Ngamjua ukasima fani wa Barcelona. Juzirika na ambiansi ya voru koloza. Wenge hapo ngamjoni sa mihi wapande huu. Shezo na kanza nuwene seba ni mimi sagafu. Gabo mazababi wa majeweni. Gabo mazababi wa shezani. Warengi aferinu waito wa haruma yespor nguanjia wa haruma nrungu za personel yeziritabisha o hawezi nitabisha o mimi sagafu tishia capture ya video ikawipuwa magozi ya mana mishu ya kaurungua ya mana mishu ntunujua na ya mga jela hajivumbu wa havumbali zinalahi ntuleshelea havumbu ukaye majiweni havumbu na mbaba ahe hardia onesandro kange preti ntutima kalima, hambange preti, ndabo yoka kati majiweni, shomji wa shezani, nimbashe mfu ya shezani, nimbaja, nye njivanu, panuwara ngalia ngoja mbasha sagafunga mtu yao, mtu yao fitina, katutia fitina, eka mru nguyelewa ukaya, haini mruro ngu, ngebido ya kithwamana, basi yabu na heni mru nedo mjini yao, ndia ya rongozo shababi, heni mru nedo ya rongozo shababi, wa majiweni nendo wa rongozi mwana mshewola,
washezano ndo warongozo o wanaume wakojibwe mwanamshiola zivukalinga zikapturinga minizo zokanje tatadziwa ngizwa rumwere zongazira ndao mini ntsina kuti uzviti yavano shosi kunjo upara kanga pomundirani para mwanzoni shaida mjojo mutini yazo sha izvino kanza nione semi misagafu doke mwanamshe kajambandro mwanamshe majiweni kajambandro haukaya hapua mjiwa kamili hausasanya hanzi yemila ya majiweni ngiondaba yemila ya majiweni shingi yandaba zabarini ndiza njia feri za ndola baina ndola za wandu wa shezani walola majiweni na wandu wa majiweni walola shezani ezo zihusu hindi yeli nubayela ndesa ndabile unuda husu wafizu wandu wa mbao vanabasa deheli yo uyo ya mwaname ya kenda reponde ya kenda reponde mwanamshe uo ya kausabote wa mji wa shezani uondu wati riditi mla umu haukaya weshe mwanamshe ula ya hamba kajajo riditi na ya riditi ya reponde mwanamshe ula kajajo enda na iwa ya reponde jazi ili mwanamshe ya hamba yavo izo mimi mla umu kabaja onesi ya diferansi ya mwanamshe na mwaname kabaja vira nrongozo ka uzwamana kabaja vira mba unrongo tuka weyonti shado tuka rito kamunu armwere zoro doishi ya ukambu wanku mwa jima nao izo ndizo sisi au ndizo mimi sagafu rilaumuo bese jokiri mri ambe ukaya eza baribo sagafu wa uharumewe jinio mili baina ya shezani na majeweni yungo onoke ulonefoti haku daba tizamba ndo mimi harume video yangu ya ukaya mwanamshe majeweni yonde kapturi mimi sagafu natende naishia yonde yonatende nisha mimi sagafu shie video aiti shie vokali ya mwanamshe majeweni ya kausake wa mji wa shezani tijatu ishiya e reponsi ya hema na mme mshezani ya kaujibu hema na mshe majeweni mimi ngami haruma susi nzima kidhwamana narjeleze kima dhwamana hini mdra kidhwamana nizo ya mbao imbarongo ya hangu nsikiti hao nzima e mwanamme mshezani yela wa manuri hao duka we mwanamme njamba kuja jibu za hamba njamba kuja kwa jibu ya za hamba njamba wede watende wa hamba mimi tutereti shea e mwanamme shantujua e mwanamme de atende ya hamba ude mwanamme mshezani shanga mjuo kaya ya e mwanamme de atende ya rohani geje ya e mwanamme mshezani mimi ntu defande ukaya ye hakimria jibu au kekajibu ya mferahanyu sha mduna kidhwa mana tsehantsi numerobo jiao tsehantsi numerobo jiao yekweli oshababi ujipema waka mrushundo jeleza uliwarumu mji wa majeweni na ushababi ujeleza waka waluwarumu mji wa shezani kabo josibutani pare ya jeleze tengweni mratide mdru mduna bema hadisi ya jirio na problemu zi jirio mimi sagafunga mzambu emijinio mile mazababi wantini waliwarumu emijinio mile baina shezani na majeweni wasa waruharumu suje vanu numpira yevana baha ezendola ziti njia warizabari anferi ya wandu walola majeweni na wandu walola shezani bahidu amba na mjimrenge yezila suzani uzomwende mwadoa heya nyinyi nga mjuhamba ukaya ngaritao nkodo sagafungo tunkodo ngamrejezo ndridinrejezi eka kweli mruka tsuhanza zikapchiri zila zidora ndaruma zemedia mruna paro mjini hao ya parezo esha babi au ya pare mwanamshe ujurongoa ukanguto fitina haukaze nrongo kairi mimi titsa uwa mria jonse kwa mbe shiwina jan rane ze nrongo mwanamshe ula ya zamba eka hendozi yamba omji wanrude chijota wa mriandre megongo rane zile jawabu ya mwanamme ya kaujibwe mwanamshe wola shae mbaktila finanzoni dhukuru usoni mwe mwanamme rijeleze kinaume amanzwe mazababi wa shezani ranaume ranawashi wanishilie nduzo nambawo vanavasa ngamrongozo emazababi wa shezani wanaume na wanawashi avasa mrungu jojua mbenga mtiyo nkodo yeti suso ni mwangu sha kabatu tiyo nkodo rahano wanashwa hanyu ni mabanyi hanyu walio mijini hanyu mto uwazi ya mawarantu ambao msabalala
na hizo ngazi jori tushe hansi hele bafulamba mkulo ntipi bae mbrungu jojua mbesa gafu ngoto nkodo ngarjo hitia ngarjo zamba ngarjo zamba singarjo zamba ebenge ni ljoko falje lifuhi shanga mrejezo vangu imesaji yangu doke mazababi wa sheza ni mtuneshi enro wakati mru ya joko ujayanjibu ajayanjibu mtuneshi enro mesaji ni vesha ushababi wa sheza ni ikawandungwa odahoni wahia diferansi ya mwana na mzazi na mbaba na mjomba na mbae wandua uwa ntipia wa uwa ntipia wahia diferansi soni mulezi tika anza nambe ukaya ushababi wa mji wa shezani rana umena wanawashi enga mrengao mji wa shezani mufani sesa wano mji wa majeweni iyo reke majeweni hanza reka kajanza shezani dombaba yungi ukileri mazababi wa shezani mbwa wa yesufa iyo halafunga mbakio mdo jibuwa na mesaji wa titi mpo mji wa shezani sheo kamrantse mwana msheo la neja hamando la wa continue kumba wa dohamba shasha babi mshezani wa ile wa ukaya ikamru hazalwa ni tajiri awe kamru hazalwa mji mtukufu mruvama ijo kirimwa na majeweni anelewe na ukaya ebansa gafungwa nzo ambe kashezani hoka irana majeweni izo mitide wambo izo wambo ode mbwa nkuu auke mbwa nkuu wambe kapitali ya hao shezani ile kapitali rijuao donc kuna wake difference entre ya shababi mkapitali na shababi mumrude ujelezo amridin rejeindre message yangu mazababi wa shezani rana umera na washe na mdoka makler na zeruzanya na zirejeyo zeloni emwanamshe maji emwanamsho hatu majeweni kajarongo wandu wala ntumba haki she mwanamme mshezani akaujibu ya mwanamshe majeweni ya rongo kujambandro kujaonesa wa unaume wao kujaonesa wa mji wa puha mwanamshe ndiye ambaye lila harmerezo yaboyo akiba horubuye anmerezo ufanye beambia made dizo mwanamshe ola yafanya uoneso mji wao wa puha uonese kabila wa puha uoneso tukufu wa marengo wa puha sheka ufanya elio abo harumadaho kabano kamalezi au kaborani rembaba remzadze ngwao remjomba ngwao sawa no wana abo wa mavumarifa shabu mazababu wa shezani mnyezi mungu hakufanya hamba shezani do kapitali ya hemba nku ndoko heni zi joamba kingia mduna kingie mduna kingie hujoju wa shababi mshezani ukea bushiyo mji wa shezani kapitali ya hemba nku yepula magozi ruwa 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 ukehama kutushia onesa uvwa maana onesa ngabandro dungwa mbukaya lidaba la daba la mjimu lona faida rahana mdu ya soma mumjimbali lili daba la mjimu lokairi rahana mdu ya soma mumjimbali lidaba la mitamihuli lokairi rahana le na mdu ya soma mumrude nga mfumbo ndrudo hatu nga mtofumbo ndrudo hatu ema na izo inri itukavala wala kajasoma au kavati wa ndru wa soma ndrude shefa sirindo kaya haini wakati leda bestre ya heyenda biro ya undri hamitsami huli voka asuivu paraporo yoka ya mba ndrude ya buwe ndrungo yoka na mnaleri hata joko fanyishiha sheka ya mba mita mihuli, fumbuni, mbeni, shizani, yao bobo ukaya ye jirma ya heze nrongo uizo ya heila estre. Venga bobo mazababu wa shizani. Purukwa mji komplike oso ni mwehadisi inu. Abunga mtungo ufanya sawamade mwanamshe majewe ni yaka urungowa. Mtungo jifanya sawanae. Wala mtu amini ngeola mbabaya umjombahe ndo mrongozi mwanamshe wola. Amisirie ye waya hatu jukorema mbabaya mbe au mjombahe mbe au mzadzai.
Shantu amine kawela mwanamshi. Ukoishi liya mbabahe na mdadzai. Ausha babi mmajiweni. Tu amine kawela di mwanamshi afrujaru mwerezo ya jibu zina. Akika mwanama tureto. Mwanama freri wa hangu. Mwanama tureto nyuma milima. Hakika Mungu. Mwanama tureto ngwabo kaya kariyangale ba. Kaino kaya madiza haliza 99 na 2000. Wanusisi kawati mrujiwani mbi zirimbao. Shafranch mawakati. Nga ani zendungo wizo nga zitukao mpaka mfano mizo besema nama mwekevu anelewe fikira angu. Mimi tijuhanza heni mru ya duelewa efasiri ya homji wahe. Emijingi yo minane. Rambo kapitali shezani. Kabati mru joko shinda harai. Ye kapitali ya hatu shezani. Bas. Antroparanteza voda ya disi dao. Ye kapitali ya hatu shezani. Wanatikitaki wahosha babi wa shizani. Ranashi, ranaume, na mwele wokaya mbwa suifa ikawo keti na imijiminroaji. Mwondrana na utukufu utiyo imijiminroaji. Iyora mwanza buwa shizani, rakamjanza buwa shizani. Uwe utukufu mguwa mnikani. Ndiyo obligatuari mstehi. Zendunguika unyezi mgudu yafanya. Ya mdenda ni jao. Sheka nga manzao. Watika e difference entre ya kapitali na mjimroaji. Ya wangari juhamba uwe ujulungwe. Uwe ujulungwe. Utona nzi ya zovira. Utona bavu lovira. Utona wa baba na makoko wa heshima yao wana. Mimi tizamba nroja na ukaya. Hakika Mungu. Wallahi kanundara. Tiparani mwana matu iba narimishili ya kawe mdota anji harimu mpango. Hau wa mdota anrongozi. Apel gam emanama wo yapara rimishilie ewe mruyata wanjar mpango hawe mruyata wa ben rongo za hintu jua na rimishilie ben numero mintina wetim salam alaikum salam alaikum Salam alaikum. Donc wala mdra kupe. Tiziwane sabano. Nga mjuo wenji. Mimi sagafunga mjuo nga wandru wenji. Wajamba abosa gafungwa mbonai. Mimi tizamba kahe ni mdru loshe zani. Manamshi na manamme. Tijo mfariani mrespekte shewo mnyezi mgu ya mbani mbake nisho. Mtifanya made mijimfu kare ya baki. Mtifanya jemi jimfu kare ya baki. Mbaba hangu. Engeti ndeti rengele kotilahe ya kova ya hende hojumani. Auye ya itijida gila utijindrini. Ya kova yendo jumani. Tijaza kafu. Haja. Amjua kakata joni wanife. Kajadu zifanya. Hajuamba wide mana. Yende hedi ritsa hauso ni mani. Eza sana kanzani wane sevanu.
bada hizi komantari hizi komantari zinga jodo ngar jodo zirenga apre ba yoti problem tisa mbano tanti numero yao ikamdu wanzu ya ripare ya wonese fikira zae mdujua nipare mentina wo ya wola mtumrengi ya peli kabu wandu wenchi amreje mna hadisi u amreje mreje dingoni wandu walo manga wandu walo manga eka zendongozi jiri zomba kiyo mivuvuni hao harume mijia hao uzidoli za kutu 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 zeritabisha siriloba nukomori bahomu daikari ya harume rezo ngare zambao heni mdiyo tu ujwa unjia sagafungo tonkodo wede wazidisha wede wasisa na mdo para muhanyu heni mdiyo pare ho mjini yao neshababi mjini yao kayazia bazendongo mdendao ngazivira onai shekanga zirende hawa harume mijizi bada kamtu zijuani mlomanga garjodo hapa nurezamba yawe ni mru haini mru wanzo elewe ngujojo haelewe tuanza elewe nge na hakende ya tinze plenty alafu ngabo toi sule na jimu wentu jota mbese fikra zae mbese we alhamdulillahi mbese yaba sangu shinda fanyazi haju aundu ziwizili ngone sokaya wandongo waruma mashindano ya diplomu na chauna jao izo kweli shavot ilo tidele funvuri liyo ngaranzora mbe mro ikaunguo sule na jim jikalme wishiendo makalimarambao manama sule na jim ishiandro uandro walombo ankuu iwe tingiho waliyo hako andro walombo ankuu wanzo wa shindane namna ya wana mimi yefasiringio nzima umpira ukaya baina ya hantinzi na shezani umpira unu uhisa hotere kawa jajiri hata problem wandu wa roho mdharumu mji wa hantinzi kawa jaulua wa mdru mhantinzi au mdru mshezani au mdru mmajeweni au mdru mrudene heni mdru toka uyonti kawa timdru ya ulua wa mhantinzi mjini sha wandu wa roha hantinzi pia wa hazao wala wa rejei majeweni wala wa rejei nyuma milima wandu dewe ndeza wa sadani wa uonti pia heni mdru wa rejeyo hao rito jairishi ya ukayanga la baina shezani na majiweni heni mdu na ngujizi so masuala njuzi sao ewa nungwa njuzi sao masuala ni njuzi sao bumana masule na jimu heni mdu ngujizi so le suala hilo zabari hindriye mkodo ya rejei baina ya shezani na majiweni zabari hindriwe ilo ya shezani na majiweni anje harumo wanruwashe emi jimu inyo mili walolan zabari hindri waruha undongo zinji zahusia na afer personel na waramba unumpira toko gamdoshi ya wanruwe heza jimbo hunu wamba ambu wankuribali himpira iza mwamba nindo arimbu wankuribali himpira ba ngasina kipumbili za de un na FC Fekanza de deux basi za kipundi zozo mbili abo ngarjodoka za nyuma milima amitie club ngarjodoka za nyuma milima ariabo ribali himpira rahaka rijabali himpira wala ntuo nosi kurjoko bali himpira ngasina terenda yele bavu la bambao zetere preske ngizo nne aundaru eka ngizo nne aundaru abo ngizo sawa na emijia hatu ilo minane ya woyoti sawa shai ama nirita hao sihisi wandu wado ifumbu wano bali himpira sisiri ele wao le supporteri ya hemi jinyo ntipia le supporteri ya hemi jinyo ntipia hauke supporteri niti yawe mashakanu yonzi timabiani nro ze kapturizu roha zinjii wala ya hema na mshe majeweni ni ya hema na mme mshe zani izu naishia ya kaureponde mwana mshe majeweni simambia ni njambi mwana mshe majeweni afanyandro njambi mwana mshe watu majeweni afanyandro shanga mwene soba nukai mwana mshe wola hajo subuti ya sekwe mbaba hae na mzadzahe mbe ingewa mwambia ya renzi ima kalima kawia mbaba la
ولا جوس بوتا واو اجوس بوتا ورا ما به انا ما كلمه كوجبالا والله ما نمشي مجوني ولا جوس بوتا رندي ناي در ام ردين رجي ام رجي يا رمال سؤالا لا هي مانا مي مشي زاني يا كوجيب يا ما كلمه كهامبا O tsiparani numero tsa ino ya France bengu ya pel normal. Oui, ça va? Oui, ça va alhamdulillah. Kozazidi. Oui, c'est bon. Voilà ngamungu estruel. Oh, ngodungo ye dire. Kwati. Nji ya u par WhatsApp. Ati ti dauta nina ni betaka kutse ya dire ya ina kutse kubwa betaka kutse. Kwati me kadrelo. Ye wendo. Dire ya ni tiata dire. Ye wendo. Mukamal. Bokama. Oui. Bokama. Oui. Yewe ngo juwezilio avasa hata wambozi jiri hale. Yo, besaga, depeso jiri. Yengo juwezilio avasa. Yengo juwezilio avasa. Yengo juwezilio avasa. Yengo juwezilio avasa. Upara uone sekidwamana. Amba urende. Saka gaina sikona sikutu ya mare ndukuro ngwa mtakafu. Utsurongwa mba. Mba. Mrogoze mba. Okay, sibo. Ngamfumbu mba. Ye ngamfumbu mba. Jeleze ba mwana mme. Saka wa tsagafu. Ye ngamrongozo mba. Tiwambio kaya yenu sikungani fumbu mba. Saka Le Le tibahe na usiku. Ibanu Dani, Ibanu, wanungo Marseille, wanungo Marseille, wa zero zao zingazila wao, haningo wanungo fanya hamabo nga joko shinda wapari wandu wa shangazi wandu. Henu siku nga amoyo banu nefumbu wa shezani, nga mfumbu wa majeweni, nga mfumbu wa hantzinzi, nga mfumbu wa ndude. Ibanu kwa zori fumbu wa mba, ritifumbu wa ndude, ritifumbu wa shezani, ritifumbu wa majeweni. Dani namparo mijini umzio uwandu wafanya umsankado nga mjibubanu kamali wangu jeshia na mdrenti baba mrujwa uzali wa haruma fami nkuu hajipasheo ika mrungu anzo rizi yeri tido hamba na mtoziyo shababu ule mijini unu wandu warente batani uwandu wariti haruma problemu iba nundasirambao inu kaba timru tika mali timru mrajine kaba tujo rizi yari tambe Mruna ambeze nrongo yuzo nrabu. Busaga huamba nrabu. Ika mruna biokaya. Imwana mshe majiweni kajarungua. Abotamba nrabu. Ika mruna biokaya. Imwana mme mshe zani kajarepondi. Abotamba nrabu. Ika mruna bioka. Kabati konflili yoba ina mshe zani na majiweni. Abotamba nrabu. Shika mrungu tungo jikubali ya bari ya pasha mvion de faransa. Mwanzo aparanyi msasa ukaya. Rantu wafumba mshe zani na majiweni huwao. Shezana majiweni yuhao. Au wando. Yuhao hata wambu wando ati wafumbu uwe ndawe bondo. Dawe bondo. Bukama. Dawe bondo bukama ali. Uikara katundrambua. Aringe na jiku ungujo para unu yambe na matahe sagafu. Dawe bondo. Bukama. No. Mwanama alisma Salim. Eza jiripi ya rizamba jana. Tizamba haruma video jana. Mwana malisima. Eza jiri rizuone sa haruma video juzi. Tijana juzi. Wanrupia wajue za jiri. Shale woo imanana hea vanu. Tukojena beukaya le konfli. Ya hezi de bazili warume rezo. Walangwa tungu hamba wala wamba. Mesajia hangu ika ijimetrize haruma oshababi wa shezani. Ruwana umeru wana washi ukaya. Vanu, nyide mabidi, mjimetrisi haruma situasyo inu.
Haukaya nyido wa baba hatu simba nkuu. Shezani de mbaba wa himba nkuu. Shezani kana ujua ukaya jandude. Kana ujua ukaja hantinzi. Kana ujua ukaja nyumamili. Kana ujua ukaja telezini na madama jina majiweni na sadani. Na nyuma milima. Shezani keno kirike helio. No shezani kapitali. Ya boka boka mali hulio. Iliwa iliwa nzowelewe. Shekeno kiri. Shezani baki helio. Keno kiri moto mdudea jambe. Ngufanyoba ya shezani. Wajwe wanra shezani wa benari mungu. Iyo ne kapitali kali jasu ala. Lanti. Mfano. Eka mimi tende shezani. Tamba azali kanovoti wa hunu. Hau sefu kanovoti wa hunu. Hau barua ni kanovoti wa hunu. Iyo haki ya hangu, mimi sagafu mimi wana mbanku, tendo kapitali ya mbanku, tamba nrongoza siyasa. Iyo haki ya hangu misagafu ni zambe. Sheka tende shezani. Tipa mrongozi. Mrum shezani. Iyo ti haki. Deheli yu armu mpira. Ikazi jaza mpira. Tamba shezani ntuanza nsupporte shezani ani ntuanza ndotina kuruaje ekipa shezani yoyokiri ikama ntuanza nsupporte ekipa ya shezani yoyokiri sha shezani de kapitali ngaringa wa apeli alo salamu alaikum alo salamu alaikum aliku salamu je ya wuzi halikwezi. Ewanga mimnono mwana mimi la jilifu abonge bidio rdoshiliana hambabi eni mdurongoban zahe mrati de mdu mrati thara wandu sina ude ya mdu kwanzani usiso suala zimaba ngo nuziso mimi aa ngo wambodongo aa ngo wambwira yao antake mera angu antake we journalist kwanzani useka evanu wewe wadaru mwemi jinu wa mili undo tusha tuwa zama na wangu tingu hambaba ewa. Vala mimi huishezo na hambabanu. Na mdosu yuwe video rangu ngemdure ni para inuzisa. Ya huishezo na hambabanu. Huishezo na hambabanu. Amu ureje zizo hambabi. Tiwone sabanu kaya. Wampira ure wa uhisa hantinzi. Kabajabire umani hantinzi. Kabati mru mshezane au majiweni au mrude au mjitoka uyonzi. Ya uluwa wa hantinzi au ya rongozo na ya hantinzi. Mpira uhisa bani. Shaye deba. Iko jajiri apre rido ishi ya uka shezani ngumano yena majeweni. Rijari rishi aruma ze kapchiri arume rezo. Ya imana mshe majeweni ne mana me mshezani. Bumana, eza jiri do kaya, sisi ya ni mdungu jelezo kaya. Eanferi kaiti kejabaki ya kaya hompira, unuma ni mruaji, unuma ni mruaji uli hiyo baina shezani na majeweni. Zabari indiramba heli hiyo. E dalilu, dokaya yendesa hata wala wandu wa shezani walola majeweni hao wa majeweni walola shezani ngapo konflio kaya heni mduna torenge wae wendezao huelewa bumanama ya we hadisi sero harume spori ya hadisi hiro harume spori ijazayo haruma ndongu za personi chelewa umbaba vala mana kuhusisa ilio mana kuhusisa ilo juzi tiu udumu mpango waho. Shamba kuti shirika kweli wanashina ndo amene magari ya majewe na wamenye zimba za majewe. Ah, tiwam. Ya boe. Ah, tijau. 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 Bomana. Bomana. Tijau. Tiwambia ukaya. Mimi njao na ukawa toto wa shezani ndo amenye magari yala. Shaye video ye page ya film zila. Ye mdu nga mumjuo, ye uparwa karimu, ye majeweni. Hamba watu tuwashi, izo kajabandaya, kajafanya kapturi. Iyo direct, ye majeweni. Vanu, hata itojo kirike, moto majeweni ya menye gari. Yambe wala moto mshezani, izo zo kiri pia. Izo polo miki kozo kiri. Shaa. Ewa, izo kiri. Izo kiri wawo, ujimanyele nubawo nrude, utambe mbu majeweni ya ambe. Yo kiri, yo kiri, kama nukuta u problemu. Yokiri, njamba hizo deza jiri. Njamba, ishia, njamba hizo deza jiri. Bumana, njamba hizo deza jiri. Wandu kwa timasirie. Na mshiru, Karimu majeweni hafilme,
hamba ukaya watoto wa shezani wahea majeweni wamenye magari mararu neze nyumba zila harones karimuka jabandaza sha harones azendrongo hamba wanuandu wa shezani do wamenya mimi tamba ukaya mimi raha kolo siriazo wa ushahidi ya hizo nambao karimude ya hamba basi ya wetino juani hakikishe mimi sagafu ukaya mshezani de ya menya au majewani de ya menya no tino jua gamjo hamba wa ushahidi ulonu wa de video ya karimu karimu de ulo siri ya hoandru au kakarimu hamba watoto wa shezani do wa menya imanama wa ya kaparaba na basa hamaka tisiri imwana magena haki imwana masule imwana masule ngena haki imwana masule ngena haki sha karna ujua mimi mbwanku wanua mbwanku ngamjua kimbwanku mimi ngamjua wambwanku hata ntuwa juwa tena. Nga mjuo kema sababi wa majeweni, wajua hanze kati heyaba nunabe wabayu wa majeweni kwa unahaki. Izo ndizo mshezani ya linda unguli ndoe kati heyaba nunabe wabayu shezani ngena haki. Na izo tindrongoho, mimi na joparo haba nunizambe. Sisi nga juwa haba, mimi sagafa mjuo heyaba. Nga mjuo amba ukaya, rongo fulani zifanyishiha. Hauza mbishiha. Shao walo na hakimba, izeti zangu mimi sagafu. Ekanga abo muandu walo na haki na watu na haki, izeti zangu. Izeti nuzijuje, mitilo juje nrongo. Shae za jiri, izongari jo uzamba. Kabati hata mba mlito kao yonzi. Ulo haruma mjimzima wa hembanku. Ujo shindani zia mimi sagafu. Reka mru hadungu kajadunga, kabati mdu na msafosi. Ngarenga u apeli. Narengeze apeli. Narengeze apeli. Narengeze apeli. Salamu alikum. Alikum salamu. Mfanya. Salamu alamdulahi. Kwezi zuki wangu. Gojoni sami. Mimi nga mimwade le jilifu. Wae. Le jilifu. Kawastamu. Nam. Na nishi yao. Namna le jilaho li heyao. Sha. Tiko. Samahani. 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 Samani. Tikuanza rjeleze banu. Ngamjuhubulia urongo wambeze nrongo zaho. Utimizi. Shango jokaradhi. Udokaza wanduwa wishilia. Mambabi hambabi. Wanduwele wanipia. Izeni mdata hoyambi. Nam. Jifumbwele tina laho. Nomjini hanyu. Ure, urelezi. Kwezi. Mimbe sheza kusheza. Oke. Oke zuki watu kwezi. Alafu. Mzito wao. Maraba. Rika hule, rujuwe za jiri par telefon. Chao venu faize nongo, uya kutunisari juwa bo, wode kina. Naam. Alafuze mwamba doka ya, watike ushangaza, anka kwa mbezi jirio, harumai komori hatu, notama harumere juwe hao. Maraba. Maraba kwezi. Alafu, izonjo, hangu doka ya, majewini na shezane za ndani, waandu wafami nzima. Mkawuza mbandu yabo, okaya ngabu wana wajoti mizijana majeweni wa shezani, ngabu wana wajoti mizijana shezani wa majeweni. Zefamiza majeweni, izo ngizo shezani. Hata ngabu wako hanisa, malongo, izo fami nzima. Cha, sisi majalelo, awe majalelo, waduwa za izo, kaketi na namna, ngatwa ambamo ngatwa la washeza naendea kuasunguma jioni kama la kadikwense alafu sisi wasanga rilanio shetendo shafanyisha mimi juyo mili na ngarilanio wandu watsongesa ze family hizo kaka zizoongozana maraba kwezi maraba mpira wa mtinzi ikawe fair play yafanywa na nani si wa hansinzi ni majoria shezani rik
kaiona direct kama jajiri ndongo kama jajiri mushkili shawa mpira uhisa bien sûr lelo kuna jonzia mimi mchezani shekana mwanzo wa mdodo supporte kipwa majewe ni kama mwanzo mdodo chezani exactement ifachuzi majewe ni mbuna jewe ni enda kwa supporte kipu ya hansinji yoza baringi yode kipu ya nzao cha izote ni zandisa baba nwakai wakaufanya wakufanya wako supporte kipu ya FC Hansinji kama jajiri mushkili cha hili relewa reloka ari manga si hule ari wabili wangu wala huwa wala kwa jala huwa ima na mtona huwa baminti baba nukaba nakaburi la mdu la yala hulo na mla huwe shawa mreme wala hende haulu wakula ehe ezi amali za hatu sandrolo hunu zi amali mrazi ito wao haulu gari ya wawa hanyumba mrazo kahunumba shokazi iranganiwa hasiba bumpira na kwa maendo wendi kardajibiwa ngari laniyo amjokati dama miche wanwendi wala niyo chazo njwa amba dokaze ya informasyo zao geladimuwa wewe uke jusi uke msumu iti uzambe na mnazabira zitunda ata uzambe na mnazabira utsiri mbalo ngo basi kwezi samani hauni kumrongo naam si wataya karna uransi wa ujama wa hatu na majeweni na mjokanga wandu wa majeweni watoto duransi ujama hatu na sinao na mjokazi na kuzinga juka za kifu wandu wanu ngeladimuwa rekoniseka roa mashaba biya shizani rea majeweni warekoniseka warendonai wala maraba kwezi hema kalima wa ya mbaba eza mwando do wasu ya wanika wa usiani hazi yangu na muhuma kinishe roo yao inu azikao tsi andisarangu 2007 tsi 17 2007 hata nabasa miufungula nai miudeziwa mitiloka na ajanizo au kanga mjue kiatu si wambanku heni mgeo tuamba ikavu mbulo mjini hao ikanza ya juweze mrogo kazo kweli ya unrabo shetuanza ya intervene hehele yehele wao yobe mgue ndrude nazaliwa ndrude po ujiri nrongo miusamba na izo nrongo ikao zoenda tru sha karno joba nafasi oso ni mwele suala linla leo tiwoneseza jiri zon tipia usikuwa juzi haruma video ya kamili shabanu leo inu ya video inu yande masikitifu ya hangu neze kaptu za makali mazito lao gotoshi ya makali mayala wana na mdruma jeweni huisha makali mayala wana na mdrumshezani ya rengwa ya kapturewa ya sisi wa Facebook ya udeatia uze njimani ya kuwaku mimi tika uwea banu tika uwea mesaji usi ya no shababi wa shezani tiwambia ukaya ushababi wa shezani na umira na ashe na mdokubali mstei wa mpaka manikiwa shezani kapitali ya wakendo kiri mwana mshezani ya keama mwana mdrude ya keama mwana mnyuma milima keama mwana mtelezini na bandamaji keno kiri elio gebido ya jistei iyo tena bozuki wangu kamrini mtize devi ikangabo mdru harumale bavulinu kamili dele bavula mbanku haini mji ngabo media zilozi nji shaizo zibaki za mashuhuli izo media za mashuhuli za tuarabu shanga muhula viyo hamiche minisa gafu tikazashe hitwa eulona shonde na jareme eulone gongo na jareme shanti na urante ya zinu wala kabati mrujoni shanga zabani izo tikweli bengwe tijide mwena wandoi mbanku kana ushinda sina uzia, sina udamdu, sina udamji. Shae kazi janga jo zamba, wodo muhimu. Sakarna ude ya mdu, minti na udamdu, wala tina udara umji. Shakabati zijua ujamji mzima, ikekari zamba. Maraba mejiyo tukufu wao, ikangawe na zonjeza renjezi zikwezi. Sina zonjeza kati lechoka ya mnyezi mguna toezi, ya mashaka lomba mku yao. Alafu hili mru ya doju okaba nmi mru mwanku nurmalma mkoko ye mzima sida hojima kabati ujoka hulene mananya hason sipia kabati ujoka hulene mananya hason sipia ngeladimuyo mda doju okaba nuripa wadu wajima
na region wa mbiti na lebangi le jinja ku na uboshi la marabati na e akui o ananyasi wa ansinzi na mna warumpira wa hisa wa tuweza baya bemana wanuweju wa limba jini ya maame ye ngajakami wajawa wadeshe zani na ansinzi wa wana nezo ndogozo kazajiri mmano rezimeze na zajiri majoni na shizani. Ok, maraba menjingar shukuri yao. Maraba. Wenge maraba menji kwezi watukufu. Amradi kamalada. Ye direkte angu yokana haruma 50 minuit. Yotoka 50, dizanga sina 46. Oharuma ye mahadisiri yamba uba. Haruma mahadisiri yamba uba nyonti pia. Ndamju ukanga bwandu ko gwanzao ni hebanu mimi sagafu ni wasifu nambe asha wala shezani hatu kwanza kasema umji wa majeweni karo ya menye umji wa majeweni hauna mbe asha wala majeweni wala de mwenzaze hila yoti nungu yangu jokiri ni nizifanyi mimi sagafu au nizambe zoti kweli. Eka mrungu konti manu ya jadunge direkte ya sagafu ya leo kaya. Sagafu ngu ujo ya hebani ya vyazize mji. Izonrabu. Mimi, eka mru haji abone. Vanu. Eka mru abone norenfo. Na ya jadweshi ya mimi sagafu ne vyazizo mjini hao. Izonrabu abo mru natuedeza abone. Ya trawe ya tidoona yeti problemu hangu. Njafara mru njasa mru zamfu ya bakibanu. Mru mtojoju wakite yeti problemu. Eka mnunge vani kana kahulisa kano nosa. Giheli yo eka haroha kano lisa kano nosa. Yabo mri ati jibi azize kama wo mwini furo tumbo. No. Sinaka uhabanu nibi azize mjimzi mahembo wanku. Timambiani rohata ndrude nazali wa mimi sagafu. Njajo hea banu ni wa sitiri na rongoto kao yonzi. Zoti kwele kede bamoto mrude hejirisa. Ngamjo hamba. Bahia bwe ulona decision zahe za urenga. Ubo mjua o angu ikaongwa uharume mijini yo mili. Ngwati yao, angu ambao, angu afanya wana kapchiru wa mafiti wanu. Na wapare. Shangamu mlabiyo ni kabati mrum shezani ujozia ntambeza shezani na majiweni. Wala kabati mrum majiweni ujozia shindanzia ntambeza majiweni na shezani weza jiri. Na mwende wanshitake mijomili. Ika mdunge faransa mbruna pare vanu. Ya pare mwanyanya ukaenda shita kisagafu. Au rosho nde wapo sagafu shaitua. Mdungu jojua zifanyi. Mdude ujuu. Shawana rongo wa hanyo. Tsimambianu kaze media za hanyo. Za hemijilio harumembwa nkuu. Wauti wangu mdungu ya juu habanu ya mbeze mdungu zijirio. Heni mdungu tuwa matina hamba. Zabari hindi, kwa jambe za jana, kwa japaro hamba leo, kwa jajosibuti wa hewambe. Izonde ze habari. Ya wati kwanza ni kaze kifu ya wana mbukaya. Wandungwa uwenchi. Hendi mbuna tojivuriza lebo mjini hao. Ya metrizendro. Gamjuo kaya. Wa majeweni kwa juwa we mwana mshola ya mbazila. Wajojua wende wakenti kima jeweni warongoze mwana mshola ukabala wamba nai. Kazi jafanyishia. Gamjuo kawa shezani kwa juwa we mwana mmeula. Ya kambazila. Wajojua wende wa mwentu wa mwembe kabala ufanya naibu wajibwe mwana mshola. Isisuntu pia zo mkinishia. Shaheni mrungu johe ya bani. Bosaga kujadoka mwamba jau. Bosaga apongo tonkodo. Wanu mwambao. Wanu mwambao. Ebenge abo. Eza mwamba ramba. Zedaki azihisa. Nikala ozamba rumaze video zangu. Kala ozamba. Heni mru. Ikaya mrungi banu habone. Bamrungi ndajeshi ndofu miza shezani.
hauni fumise majeweni, hauni fumise mchitoka oyonzi, izo desa nrabo, haini mchiba jo jiri nrongo haru mwemba mkuyunu, ngari jo hamba, norjeri weneze khiyari za hanyu mtuka ufanyu, ngari jo zamba, ramuanza raka mjanza ngari jo hamba, badi, ekaya ferikeja husuye miji, sheke husuye miji, lebavu kamili, njamba deba ya mji, bede ngabo deba zilio mjini, izo tiza hatu kajari husu. Shaye ni deba ijoja hamada zinu za ukayama jeweni mpira na shezani mpira na jau, izo ngari jo uzamba. Yabo henu ulona nyongange jo ufuha, ulona rongozo fanya ngujo fanya. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.